Salamu alaikum, karibuni Maimuna ERREY'S kitchen. Leo tunaandaa mkate wa mayai. Mahitaji: tahitaji sukari nusu kikombe, iliki ya unga nusu kikombe cha chai, unga wa ngano nusu kikombe, zabibu za kupambia sio lazima, kiasi chako, pamoja na mayai matatu. Leo tunapika mkate wa mayai. Mkate wa mayai wa mayai matatu, eh? Haya ndio mahitaji yetu ya kutayarisha mkate wa mayai. Tutaanza kupasua mayai yetu kwenye kikombe kando kabla ya kuweka kwa dishi, eh? Tuje tukaribu mchanganyiko wetu, eh? Lengo la ili kuvunja mayai kando ni kuhakikisha kwa mayai yako yako sawa, hakuna iliyoharibika, mayai bovu. Kwa hiyo tutatia kwenye dishi vizuri, tuchukue ile sukari yetu nusu kikombe, tutatia kwenye dishi pamoja, tuanze kusaga mchanganyiko wetu. Tutaanza kupiga mchanganyiko wetu wa sukari na mayai kwa takriban dakika 10 hadi utoe povu mweupe. Na sukari nyeupe sikupata, samahanini. Nitumie sukari ya brown, lakini pata sukari nyeupe ni bora zaidi. Kama muonavyo mchanganyiko wetu ndio umeona, umekuwa mweupe, umefura. Umefura vizuri kwa sababu tumeuchapa kwa muda dakika 10 nzima hadi umekuwa hivyo. Baada ya kuchapa mchanganyiko wetu kwa dakika 10, sasa tutazima mashine. Tutachukua mchapo wa mkono, eh, mixer, hand mixer. Tutatia ule unga wetu wa ngano, tuvuruge nini, tuchanganye pamoja na ile kiaunga, tutatia saizi sababu ndio iko ile harufu vizuri mkate. Ukitumia mwiko wa spatula unga wetu utarudi chini. Hasa mchapo kama ambao bado tuachapa tena. Kwa hivyo tutachapa vizuri hadi ulainike. Sasa maona vile ulivyokuwa mchanganyiko. Laini mwepesi, uko tayari sasa kuchoma huu. Baking tray yetu taipaka blue band ama mafuta, eh. Ninatumia blue band. Taipakiza kila mahali vizuri. Kisha baada hapo tachukua na unga ngano tanyizia juu yake. Ndio ili mkate wetu usishike sawa wakati kutoa watoka peke yake vizuri. Tachukua mchanganyiko wetu tamimina kwenye baking tray yetu sasa vizuri. Baada hapo tachukua tuanze kupiga piga na chini hivyo, yani kutoa zile air bubbles, kutoa hewa. Iko tayari shasha oven dakika 10 zilizopita. So tutafinika ndani ya oven vizuri, tuache tuchome kwa muda wa dakika 40. Baada hapo kidogo mshikana na mkate, tutachukua zile zabibu zetu tazika hapo mbio mbio. Wewe ukifungua oven mpate huyo urudi chini ukanywea. Kwa hivyo teka haraka haraka tutafinika tena oven letu. Paka hapa mkate wetu ndio ushaiva. Wavutia rangi yake, wapendeza. Tuacha upoe ndio tuutoe. Mpaka hapa umepoa vizuri, mkate wetu umetoka wenyewe bila ya kusumbua sababu tumeka ile blue band na unga. Tutajaribu kukata kipande kidogo tuangalie ndani umekaa vipi mkate wetu. Maona ulivyo ndani umeiva vizuri, uko sawa kabisa. Bado chai tu ya maziwa hapo, rigi rigi. Asanteni sana kuangalia mapishi yangu, natumai mtapenda na mtajaribu, eh. Bye bye.